Ndugu zangu mnaonifuatilia katika mitandao, nataka niwaeleze jambo ambalo litawafaa katika maisha. Ninajua kwamba tunaishi duniani, lakini hakika yake sisi ni wasafiri. Hakuna mtu ambaye leo anaweza akasema kwamba hakika mimi ni mmiliki wa mali fulani. Wanawaambia watu kwa habari ya kumiliki mali. Serikali imetengeneza kitu kinaitwa hati ambayo wewe ndio inayokuthibitisha kwamba wewe ni mmiliki wa mali hiyo, kwamba wewe ni mmiliki wa jengo hili, wewe ni mmiliki wa ardhi, wewe ni mmiliki wa hiyo mali. Lakini kiukweli wa dhati kabisa, hakuna mmiliki wa mali yoyote duniani. Sisi hapa tuko watupu. Hakika yake sisi hatuna umiliki wa mali yoyote. Hizi zote ni mali ya Mungu. Vyote katika dunia ni mali ya Mungu. Hatuna umiliki wa mali yoyote. Kwa lazima akili yako ya ndani itambue ya kwamba mimi sina umiliki wa mali yoyote katika uso wa dunia. Pamoja na kwamba serikali imetengeneza hati ambayo ndio inayothibitisha kwamba mimi ni mmiliki wa mali hii, lakini katika namna tu watu wasikusumbue kwa habari ya uhalali wa mali yako, lakini kwa habari ya umiliki. Mali ni za Mungu. Mali, wewe huna mali yoyote. Sisi hatuna umiliki wa mali yoyote. Vyote tunavyoweza kuviona ni mali ya Mungu, na ndio maana wakati tunazungumza, chochote ambacho uko nacho anaweza kukichukua kwa majira ambayo hujatarajia, kwa majira ambayo hujadhania katika uso dunia. Ninakufumbua macho ndugu yangu, utambue, kwa sababu leo hii tunatambua kuna watu Mungu amewapa neema ya fedha. Kuna watu leo hii Mungu amewapa neema ya uchumi wao umeongezeka. Hali zao za kimeone kama zimebadilika. Tulikuwa tukikaa nao vijiweni, tukizungumza nao, tukishare kwa habari ya maisha. Imeenda kumbadilisha. Sasa hivi hatusalimii tena. Anaweza katupita katika kijiwe kile kile na akapandisha vioo. Fikira zake zisitambue ya kwamba huyu mtu tukisha kwa naye katika maisha, tulishare naye mambo mengi, lakini kwa sababu amekwisha piga hatua ya kimaisha, anasahau ya kwamba sisi ni wenzake. Tulishare mengi katika dunia, ni kwa sababu ya kipato chako ambacho Mungu amekupa kiwe baraka kwa watu wengine. Hata mtu akiona aseme hakika mtu huyu amebarikiwa kwa sababu ya baraka ambayo Mungu amembariki. Imekuwa baraka kwetu nasi pia, imekuwa na maslahi kwetu sisi pia. Lakini fedha ambayo Mungu amekupa isigeuke kwa fimbo ya kumchapa mtu mwingine. Ndugu yangu unasikiliza, kwa sababu hivyo vyote ni vya kwake. Yeye aliyotoa kwa majira na wakati usiotarajia anaweza kachukua hizo fedha, anaweza kachukua hiyo magari, anaweza kachukua hiyo kampuni ikakufa ikaharibika. Na ukasema hakika kiko wapi? Ndugu yangu unanisikiliza, ningelitamani sana nione ya kwamba ufahamu wako wa ndani, ujue ya kwamba mimi mali katika mali hii, mimi ni mlinzi na msimamizi tu, lakini mmiliki hakika ni Mungu peke yake. Mali yako yote uliko nayo wewe, akili yako ndani tambue kwamba mimi ni mlinzi na msimamizi tu, lakini mmiliki ni Mungu peke yake. Wewe huna chochote. Hivyo jinsi ulivyo ndivyo utakavyoondoka. Hakika yake nakwambia, nyumba yako nzuri unayolalia, hakika yake siku utakapokuja kuondoka, hata kile kitanda kizuri unachokilalia hakitakufaa tena. Watakuondoa pale kwenye kitanda kizuri, watasema mpelekeni chumbani kwa watoto wake. Na penyewe watasema hapa hapafai, tafuteni mahali pazuri, wekeni mkeka, mfunike hapo. Hicho kitanda chake hakimfai tena, kwa sababu hicho kitanda wanalalia watu walio hai, wanalalia watu ambao wanauthamani. Kisha kufa, thamani yako imeishia hapo. Watasema huyu mtu mtoeni hapa, kwa sababu hastahili tena. Hakika yake nataka nikwambie, hata yule ambaye alikuwa nakupenda, anatamka kwa kinywa kwamba nakupenda, ile
Kila siku atalia, lakini wakati unasindikizwa katika kaburi hataingia kamwe. Nikwambie, hataingia katika kaburi ni kwa sababu wewe si wa thamani tena. Thamani yako imeishia hapo. Hicho ndo mwisho wako. Anabaki na dunia, wewe umekishaondoka, maana wakati wako umeisha. Thamani yako imeishia hapo, wewe si kitu tena. Ndio maana nakuhusi ndugu yangu, ishi kwa nidhamu. Mungu akikubariki, hiyo baraka iwe baraka kwa wengine, hiyo baraka isigeuke kwa fimbo kwa mtu mwingine. Ndugu yangu, yashike hayo na uyaishi ndugu yangu.